Tamasha Paints, rangi ya kudumu inayopendeza na kuvutia. Kampuni ya Tamasha Paints iliyokubalika kitaifa na kimataifa inakuzia rangi tofauti tofauti zilizochanganywa kwa ustadi wa hali ya juu. Pia wanakuzia mashini za teknolojia kisasa za kuchanganya rangi na kemikali kwa bei nafuu. Wanakupa nafasi nzuri ya kujifunza taaluma ya kutengeneza rangi za kila aina. Kwa miezi miwili tu unapokea mafunzo ya hali ya juu na baada ya kuhitimu unapata cheti. Kuna vyumba vya malazi chuoni kwa malipo shilingi 1040 peke yake. Wanafunzi upata nafasi ya attachment, kazi na pia kujiajiri. Tumezingatia mikakati yote ya kupambana na corona. Ili kupata maelezo kwa kina, tembelea afisi zetu eneo la Kangundo, Chokaa area stage ya Hurlingam, ama piga simu kwa nambari ifuatayo 0712 22 28 93. Rangi si rangi, rangi ni Tamasha Paints.